Jehovah. Watch your throne, Jehovah. And at this time, Almighty Father, I decree now, Almighty Father, the Father of our Lord Jesus Christ, Jehovah Yahweh. And now I decree that let the cripples get up and walk in the mighty name of Jesus all across this land, everywhere. And let the blind eyes pop, literally pop open, my Father, in the mighty name of Jesus. And let the deaf ears pop open and become sensitive. Let the school for the deaf, let them now hear the voice of the Lord, the authority. I command those deaf ears to pop open now, mighty Father, in the mighty name of Jesus. With my terrible prophetic tongue, I command the mute tongues to be loosened now. I command the lame legs to be stretched, to be pulled, and to be strengthened. Father, there are those suffering from all kinds of demon possession. Today it is finished, and their deliverance has come. And now, blessed people, I now lift up this left prophetic hand, and I decree that fire will now leave my left prophetic hand and visit the 84th stadium across this nation. And I say, touch, touch. Wanjala ana umri wa miaka mingapi? Miaka 2. Je, kati yako Rachel na Lea mna uhusiano upi? Mtoto wangu ana shida gani? Ana shida ya weak ligament. Shida hii ilianza mwaka upi? Alizaliwa na Down syndrome. Je, hii hali imemuadhiri kivipi ama ni kitu gani ambacho hawezi akafanya katika hali hii? Kutembea ndio hawezi kutembea.
Tafuta kitu unapewa. Tafuta. Simama utafute. Mama, chukua macho. Chukua. Chukua. Chukua kenye nakupea. Chukua kenye nakupatia. Chukua. Chukua kenye nakupea. Shida ni nini? Mimi ninakupatia. Kuna kitu ninakupatia. Kuna kitu ninakupatia. Shika. Robert akona shida gani? Robert aongei na asiki. Aongei na asiki. Aongei na asiki. Nataka yule mtaalamu ambaye anaweza wa ishara tuone kama anaweza kusikia ama anaweza kuongea na yeye. Ndio. Problem yako ni nini? Hearing zero. Karibu sana. Thank you.